Moja kati ya maswali ambayo yanaulizwa sana, je, ninaweza nikapata fedha mtandaoni? Ninaweza nikapata fedha kupitia simu yangu ya mkononi? Jibu ni rahisi kabisa. Unaweza kupata fedha na ukapata mafanikio makubwa sana kupitia simu yako ya mkononi. Vijana wengi wamenufaika kupitia simu zao za mkononi. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya, kama ndio mara yako ya kwanza unafungua chaneli yetu ama video hii, unatakiwa kufanya ni kusubscribe, kugusa alama ya button chini ya video walipoandika subscribe. Pia unaweza kucomment, pia unaweza kushare ama unaweza kulike. Ya, sasa leo nimekuja kuonyesha njia ambazo zinaweza zikakunufaisha wewe kupitia mitandao. Ni vitu gani ambavyo pia unapaswa kuvizingatia kupitia mitandao? Kitu cha kwanza, unapoingia mtandaoni jaribu kufanya utafiti. Kama unahitaji kupata pesa mtandaoni, jaribu kufanya utafiti. YouTube kuna watu wengi sana wamejizatiti ilimradi kuweza kufundisha ni jinsi gani unaweza kutengeneza fedha mtandaoni. Kama mimi ninaweza kusema nimejizatiti pia kuja kukuelekeza ni jinsi gani unaweza kunufaika kupitia mitandao. Mitandao unaweza kunufaika kupitia site za kuwekeza, unaweza ukanufaika kwa kupitia site za kuuza ujuzi, unaweza kunufaika kuwa creator content, iwe wa kuandika blogging ama iwe video creator, unaweza ukafanya hivyo. Pia unaweza ukawa unatumia referral zile za kualika watu, na mwisho siku unaweza ukafanikiwa. Sasa changamoto kubwa inakuja kwamba kwanza hizi site, kwa mfano twende kwenye referral, ambazo site hizi nimeanza kuzifanyia review siku zilizopita. Hizi site mara nyingi nakumbuka ilikuwa ni Kenya wameanza kidogo mapema kufanya hizi site za referral, sisi tukawa tumetokea nyuma. Unakuta watu wanakuja kukuomba urafiki, ukawa ufahamu ni nini, mwisho siku unakuta kwenye status zao na post ni jinsi gani unaweza kaingiza fedha, na ukawa unachukulia hizi kabisa, ukawa unachukulia utani, ni jambo la kawaida. Ukweli kwamba ni unapata fedha kupitia hizo referral, ama watu wanapata fedha kupitia hizo referral. Na kitu ambacho unatakiwa kukifahamu, kwanza inabidi ujiulize kwamba je, kama kuna watu ambao labda kwenye WhatsApp yako kuna watu zaidi ya 10 wanaposti kitu, yani cha design moja, alafu ukawa unafikiri labda ni utapeli. Sasa waga siku zote matapeli unajichomeka katika njia hizi ambazo watu wengi wanazitumia. Kwa hiyo inabidi ufahamu ni njia gani ambayo unapaswa kuitumia. Cha msingi ni kutafuta njia iliyo thabiti ili mali ya kuweza kujiunga katika site hizo. Hizi site za referral ambazo unalipia fedha, mwisho siku unaweza kuinvite watu na ukapata kiasi cha fedha. Ukapata kwa siku 1030, kwa siku 1050, 60, 100,000 na kuendelea, unaweza ukapata kupitia hizi referral. Sasa kitu ambacho unatakiwa kufanya, kwanza unahitaji ufanye utafiti na lile jambo ambalo unalifuatilia. Kwa mfano kuna site ambayo umeiona unaweza ukapata fedha, ingia YouTube search, afu angalia mlolongo wake halisi wa utumaji wa fedha. Mara nyingi kwa mfano hizi site kubwa kubwa kwa watu wengi wamezifanyia review, kwa mfano sasa hivi ilivyo Super End Technology, ilivyo Daleska, ilivyo hizi Smart Mula, unapoingia kule unakutana na namba za kampuni za kulipia. So hapo unakuja kujua kabisa kwamba kama namba ya kampuni, na maana issue ni management design moja. Lakini mtu anakufuata na kukuambia lipia kwenye namba yangu ya simu, basi utakuta jina mtu fulani, namba nida kitu fulani, hapana, hiyo haiko sawa. Na mara nyingi site ukiingia, basi unakutana na maelezo pale, maelezo jinsi ya kulipia. Unaona? Kwa hiyo vitu hivyo inabidi uvifahamu. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana uingie katika mtu katika issue ya kulipia. Sana sana wanatumia namba za kampuni kuhusiana hizi issue za referral. Hawatumii namba ya simu ya kawaida. Kwa hiyo ile kampuni inakuwa imesajiliwa kihalali kabisa. Sasa kuna mambo mengi ambayo yanafanyika katika ili referral. Leo nimeamua ngoja nidili kwenye ili referral ili tuweze kuelewana kidogo, kwa sababu na mimi pia ni mmoja wao ambao natumia Super End Technology. Kwa hiyo kama pia unaweza kuhitaji uweze kutumia hizo referral, basi unaweza kunitafuta, namba yangu nimeweka chini ya description hapo, unaweza ukaingia na kuweza kunitafuta, then tukaweza kuelekezana. Sasa hivi referral baya yake uko hivi kwamba mtu anapokufuata akalipia ile site na kuanza kuchukua ile kodi yake ama msimbo wake na kuweza kusambaza kwa watu waweze kupata fedha, watu wengine hawatoi elimu kwa ufasaha inavyotakiwa.
Kwa hiyo mtu mwingine akishamuunganisha mtu anaona basi kwa kuwa nimeshamuunganisha huyu ngoja nimwache. Kwa hiyo mwisho wa siku yule mtu anashindwa sehemu ya kwenda, anabakia kitapatapa, mwisho wa siku ana give up, anatoka kabisa katika ile site, hawezi kuendelea tena. Sasa watu kama hao waki give up, siku nyingine wakirudi wakutana watu wale wale tena, wanawashawishi waweze kuingiza fedha kupitia design hiyo, lazima watakataa, hawezi kukubali. Kwa hiyo sasa watu ambao wanawaunganisha watu, kuna watu ambao wako vizuri kwenye kumfunza mtu hadi anaelewa, yani akawa anaelewa ni jinsi gani anaweza kupata pesa. Mimi ni mmoja wapo, ukifika kwangu mimi naweza nikakuelekeza mwanzo hadi mwisho na nikakupa kila kitu ambacho unatakiwa kufanya na nikakupa jinsi gani unatakiwa ufanye ili mradi uweze kupata mafanikio ya haraka sana. Unaweza kupata kwa siku, kwa mfano unaanza kwa siku unaweza kupata shilingi 7,000, 8,000. Na hii inategemea, unaweza kuanza leo lakini ukaweka watu watatu ukawapata watu watatu wenzake, ukajikuta unapata kuanzia 18,000 na kuendelea siku ya kwanza tu ambapo umejiunga. Sasa mtu mwingine akisha kutumia link ukijiunga akupi kitu chochote, anaweza kukuambia tu bwana unapata viewers kupitia status, kwa hiyo tafuta marafiki, akupi njia tena ya kuweza kuendelea. Sasa hizi referral uzuri wake sasa, watu waga wanatengeneza community ya watu. Kwa mfano wewe ukishaingia kwangu mimi unahitajika uwe na watu wako. Yaani online inabidi uwe na watu. Yaani ukitaji kufanikiwa kitu chochote lazima uwe na watu ambao watu ndio wanakupa fedha. Kwa hiyo unachotajika ufanye utatafuta watu ambao wako active. Kwa sababu hizi referral kwa mfano ukiwapata watu watatu ambao wako active. Watu watatu hao kila siku wakawa wanaingiza watu wawili wawili. Kwa mfano unapata shilingi 3,000 kila mtu mmoja. Ina maana ukiwa unaingiza watu wawili wawili una uwezekano wa kupata shilingi ngapi? 18,000 kila siku kwa watu wao watatu ambao wameingia. Yaani kupitia kazi ambayo unaifanya wewe unafanya save for save na unawaalika watu wengine, na pia kuna watu ambao wanafanya kazi inakuingizia fedha. Na sasa hapo utakuwa umenielewa. Kwa hiyo watu wanapata fedha kupitia hizi referral. Kwa hiyo kama wewe ndio mara yako ya kwanza ama ndio unaanza kutumia mtandao na unahitaji kupata pesa kupitia mtandao, una shida za kawaida labda mavazi, marazi, makazi, pesa ya kuendeshea maisha yako ya kila siku, unaweza ukanitafuta kupitia namba hizo ambazo nilizokuambia hapo chini, nikaweza kukufunza ni jinsi gani unaweza kutumia hizi referral na kuweza kupata fedha. Na unapata fedha kupitia namba yako ya simu ya mkononi, una withdraw kama kawaida fedha. Ukiwithdraw unaenda kutoa kwa wakala, utaangalia mwenye uta withdraw kwa siku 20,000, kwa siku 30,000. Kuna watu wengine kila siku utakuta anaenda kutoa 40,000-50,000 kila siku, 40,000-50,000 kawaida sana, na maisha yanaenda vizuri na watu wananufaika kupitia hizi referral. Kwa hiyo sasa kuna kianzio ambacho unahitajika uwe nacho. Kwa mfano mimi natumia super in, mara yangu ya kwanza niliweka shilingi 12,000. Na kitu ambacho kilicho nifahamisha kwamba hawa huenda ikawa sio matapeli, baada kukuta namba ya kampuni sio namba ya mtu binafsi, nikasema sio mbaya hata kama nadhulumiwa, lakini ngoja nifanye hichi kitu. Ngoja, kwa sababu nilikuwa na hela nikaona ngoja nitoe. Nikasema kwanza 12,000 hata nitapeli. Kumbe wengine 12,000 ni nyingi, ila kwangu mimi nikaona ngoja nitoe. Kwa hiyo sasa niliweza kuwa naniliu, yani nilikuwa nimeamini kidogo kwa sababu ni namba ya kampuni. Light kama mtu angeniambia bwana tuma kupitia namba yangu ya simu, hapana, hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wanakukuta labda wanasema save for save, hebu jaribu kuwasave hao watu. Jaribu kuwasave hao watu. Alafu wasave watu 10 ambao wamekutumia save for save. Lazima utakuta watu 10 wanahubiri kitu kimoja tu. Kama utakuta super end technology, utakuta website zingine ambazo wanakushauri wewe uweze kuzitumia. Sasa kama watu 10 ambao wote wanaposti kitu kimoja, sasa light kama ni matapeli, tuseme matapeli sasa kwa siku moja wanakupigia simu watu 10, unafikiri ungelala ama wanakutumia message watu 10, pangekuwa na amani. Kwa sababu matapeli unaweza kukuta labda wanakupigia simu kwa wiki mara moja, mtu mwingine labda kila anaweza akawa anampigia messages kwa zinaingia kila siku tofauti. Lakini azizi zikafikia 3, 4 hadi 5, hapana. Kwanza lazima atawatumia kwenye mtandao, bwana kwani vipi, mbona sielewi hii line, kila siku watu matapeli 5 6 matapeli 5 6, wakati wewe nimekuwa biligeti au umeona. Kwa hiyo kitu kama hicho,
Kwa hiyo sasa hizi referral unaweza ukapata fedha. Ina maana sasa unapotengeneza watu 10 ambao wapo active. Kwa hiyo ukipata platform nyingine ambayo ni legit kabisa mpya, ambayo kwa saizi platforms zinaanzishwaga nyingine mpya. Kwa hiyo ukipata platform mpya sasa unawachukua wale watu 10, unawapeleka kule, unawatumia zile referral. Kwa hiyo ina maana ukiwa na watu 10 na hii inaenda kwa waya, yani yule wa juu ndio anapata linki. Kwa hiyo unapotengeneza site nyingine anapata linki yule wa juu, afu ndo anamtumia huyu wa chini. Unaelewa? Kwa hiyo sasa kama una watu 10, labda kila mtu mmoja anapata shilingi 5000, unakuta 1050. Sasa wale watu 10 ndio wana watu 10 wenzao, eh? Sasa 10 1030, unaweza kukuta shilingi ngapi? Shilingi 300,000. Ukijumlisha na ile 1050 yako unakuwa 350,000. Jumlisha sasa 2200, sasa unapata 300,000 na 70,000. Nadhani utakuwa umenielewa, 300,000 na 70,000 ama 80,000. Kwa hiyo hao ni watu 10 ambao wako active na wameunganisha watu 10 wenzao. Sasa je, ukiwa na watu 20 ama 30, wa muda mrefu, umeanza miezi 3, miezi 4, miezi 5, unaweza kujikuta unapoingia platform mpya unapata kuanzia milioni na kuendelea. Yaani easy kabisa, unapata milioni na kuendelea. Kwa hiyo hizi referral ndio jinsi zilivyo. Kwa hiyo leo nimekuja kuelekeza jinsi gani unaweza kupata fedha kupitia njia hizo. Kitu ambacho natakiwa kufanya ni kusubscribe, pia unaweza kucomment, pia unaweza kulike, pia unaweza kushare, na kama nilivyokuambia chini ya description kwenye maelezo utakutana namba yangu, basi utaichukua hiyo namba, tutawasiliana. Ni tag, andika, weka hashtag, andika SNM, yani sinema na maisha. Ukishaandika hivyo nitajua moja kwa moja huyu ni mtu wangu wa YouTube, kwa sababu watu wangu wa YouTube nawajali sana kuliko kawaida, nawajali mno sana, nawapenda. Kwa nitajua mtu wangu wa YouTube, then nitakupokea na nitakupa kila kitu kilicho stahili, na nitakuonyesha uwazi halisi unapataje fedha. Unapataje fedha kabisa, nitakupa uhalisia mkubwa, na tutashirikiana, tunaweza tukawa pia marafiki. Marafiki tukaanza kuunganisha icheni ya kupata pesa mtandaoni na tukaweza kufanikiwa wote kwa pamoja. Asanteni sana.